Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha tatu, kipindi cha 23. Leo tunaangalia mada kuu ambayo ni fasihi simulizi, ambayo tunasoma kuhusu nyimbo. Somo letu ni nyimbo. Nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaidha, karibuni tena. Mwanzo tuanze na lengo la somo letu ama shabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza sifa za nyimbo, pili kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutaja aina za nyimbo, tatu kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya nyimbo katika jamii. Nyimbo, nyimbo ni nini? Nyimbo ni tungo za kishairi zenye mahadhi ya kupanda na kushuka kwa sauti, mapigo ya kimziki na huwasilishwa kwa kuimbwa. Hivyo nyimbo ni tungo za kishairi zenye mahadhi ya kupanda na kushuka kwa sauti, mapigo ya kimziki na huwasilishwa kwa kuimbwa. Kuna aina mbalimbali za nyimbo. Ya kwanza ni bembea ama bembelezi. Hizi ni nyimbo ambazo huimbwa ili kubembeleza watoto walale au watulie. Aina nyingine ni mbolezi. Mbolezi ni nyimbo za kuomboleza. Aina nyingine ya nyimbo ni nyiso. Nyiso ni nyimbo ambazo huimbwa jandoni au unyangoni huko. Aina nyingine ya nyimbo ni nyimbo za kisiasa. Hizi huimbwa katika shughuli au mitadha ya kisiasa. Aina nyingine ya nyimbo ni sifo. Sifo. Hizi ni nyimbo ambazo hutoa sifa za mtu fulani. Na nyingine nyimbo ni nyimbo za mapenzi. Nyimbo za mapenzi. Hizi ni nyimbo ambazo huwa na maudhui ama ujumbe wa kimapenzi. Vile vile kuna nyimbo za watoto ambazo pia huitwa nyimbo za chekechea. Sababu huimbwa na watoto wakati wa kucheza. Wale watoto wa chekechea. Hivyo huu ni mfano wa aina za nyimbo. Tende kwa sifa za nyimbo. Sifa za nyimbo. Ya kwanza ni kwamba huandamana na ala za mziki. Huandamana na ala za mziki. Sifa nyingine ya nyimbo ni kwamba huhusisha sauti ya mwimbaji na waimbaji. Huhusisha sauti ya mwimbaji na waimbaji. Sifa nyingine ni kwamba huhusisha hadhira. Huhusisha hadhira. Sifa nyingine ni kwamba hutolewa na kwa mahadhi ya kupanda na kushuka kwa sauti. Hutolewa kwa mahadhi ya kupanda na kushuka kwa sauti. Sauti zingine huwa zina hadhi ya kupanda. Nyingine kama za kuomboleza ni kushuka na mahadhi ya kushuka kwa sauti kama vile mbolezi. Sifa nyingine kwamba hufungamana na muktadha fulani. Hufungamana na muktadha fulani. Iwapo ni nyimbo za jandoni, nyiso. Hufungamana na muktadha ya uko jandoni. Iwapo ni nyimbo za siasa, kufungamana na muktadha wa kisiasa. Baadhi ya vifungu katika nyimbo hurudiwa rudiwa. Kama vile vibwagizo au vitikio au mikarara ya nyimbo hurudiwa rudiwa. Sifa nyingine ni kwamba huandamana na uchezaji, uchezeshaji wa viungo vya mwili kama vile mabega, piga makofi au mapigo ya miguu. Kwa hivyo wanamana uchezeshaji wa viungo vya mwili. Basi tuende kwa umuhimu wa nyimbo. Nyimbo zina umuhimu gani? Umuhimu wa nyimbo. Ya kwamba hutambulisha jamii. Hutambulisha jamii. Nyimbo hutambulisha jamii kwa kusawili shughuli za maisha ya jamii iliyozibuni. Inasawili shughuli za maisha ya jamii iliyozibuni. Kwa hivyo kutambulisha jamii. Muhimu
nyingine ya nyimbo ni kwamba humwezesha binadamu kutakasa hisia zake. Humwezesha binadamu kutakasa hisia zake. Wala kupitia kwa nyimbo, binadamu hutoa hisia za moyoni. Kama vile kujutia kosa ulilofanya, mapenzi ama huzuni. Kama vile nyimbo za mapenzi, hutoa ile hisia ya mapenzi. Hivyo huwezesha binadamu kutakasa hisia zake. Pia huhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Nyimbo ni mojawapo wa kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii kwa kuwa ni rekodi ya matukio muhimu katika jamii. Matukio muhimu katika jamii yanaweza kurekodiwa katika nyimbo. Hivyo inahifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Pia nyimbo hutumbuiza. Hutumbuiza kwa kuwa hutumiwa kama burudani, kufurahisha, kustarehesha na kusisimua. Kwa hivyo nyimbo tumbuiza. Sifa nyingine kwamba hupalilia kipawa cha uimbaji. Nyimbo hupalilia kipawa cha uimbaji. Kuna wengine ambao wako na kipawa cha uimbaji. Kwa hivyo nyimbo zinapalilia kipawa cha uimbaji. Basi kufikia hapo, tumeangalia maana ya nyimbo, tukaangalia aina za nyimbo, tukaangalia sifa za nyimbo, vile vile tukaangalia umuhimu ama dhima ya nyimbo. Tumai tunaweza fanya zoezi lifuatalo, ambalo swali la kwanza ni taja aina za nyimbo, pili taja sifa za nyimbo, tatu eleza umuhimu wa nyimbo katika jamii. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu fasihi simulizi ambayo ni nyimbo, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, kurasa ya 3, toleo la 4, KLB. Kufikia hapo, iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kuniandikia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga. Vile vile waweza kutupata kwenye mtandao Facebook, Twitter, Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.